matukio pindi yanapojiri na yanapochipuka, kwa taarifa za utendeti na zinazogonga vichwa vya habari. Hii ni Faraga TV. Faraga TV, karakana ya upekuzi. Watu wawili wameripotiwa kuiaga dunia huku wengine wengi wakipata majeraha mabaya baada ya basi walilokuwa wakisafiria kupata ajali katika eneo la Taru katika barabara kuu ya kutoka Mombasa kuelekea Nairobi. Kulingana na taarifa iliyochapishwa na idara ya polisi katika ukumbi wao wa X, ajali hii ilihusisha basi la kampuni ya Mashpoala kutoka Malindi kuelekea Nairobi ambalo linaripotiwa kugongana ana kwa ana na lori baada ya kupoteza mwelekeo katika mji wa Taru. Baada ya ajali hiyo, watu wawili waliripotiwa kuiaga dunia papo hapo, huku waliopata majeraha wakipelekwa katika hospitali mbalimbali ambako wanazidi kupokea matibabu, madaktari wakieleza kuwa baadhi yao wako hali mahututi. Ni ajali inayotokea masaa machache tu baada ya watu wengine wanane kuiaga dunia katika ajali zilizotokea katika maeneo mbalimbali nchini. Mojawapo ya ajali hizi ikitokea huko Turkana ambako kina mama wanne waliokuwa wakiuza maziwa waliaga dunia papo hapo baada ya gari la usafiri wa umma kupoteza mwelekeo na kuwakanyaga kabla ya kuanguka na kusababisha mauko ya mtu mwingine mmoja. Huku haya ya kijiri, wito umetolewa kwa madereva kuwa waangalifu barabarani wanapowasafirisha wananchi kuelekea maeneo tofauti nchini ili kusherekea shamra shamra za Krismasi. Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, Faraga TV, Nairobi.